Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponisikiliza. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba, na leo imekuwa ni nafasi nzuri na ya kipekee kwa wewe ambao unatazama hii video katika mitandao yote ya kijamii na katika chaneli yoyote ambayo upo. Imekuwa ni nafasi ya kipekee na nafasi nzuri sana ya kuja leo kuzungumza na mtu mahali hapa. Kuna watu ambao mmekuwa mnapitia changamoto za uchumi. Mungu Roho Mtakatifu alikuwa ananielekeza namna ambavyo watu wanapitia changamoto ya uchumi. Kuna watu ambao wamejikuta wanafanya sana kazi, wamejikuta wakishughulika sana kazi ya mikono yao, lakini pesa haikai, pesa inaondoka, pesa haitulii. Nataka nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu. Kuna vifungo vingine ambavyo adui amewafunga watu. Vifungo hivyo haviwezi vikaruhusu wewe uwe ni mtu ambaye unaweza kumiliki na kutawala. Uwe ni mtu ambaye unaweza kumiliki na kutawala. Nimekwambia naitwa Apostle Justin Semba, na leo nitaenda kukwambia nini ufanye ili uweze kufanikiwa. Ukisoma katika Isaya 45 ule mstari wa 3, maandiko yanasema, nami nitakupa hazina za mahali pasiri na mali zilizofichwa mahali pa giza, ili upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Kuna watu ambao hizi mali zilizofichwa mahali pa siri na hazina zilizofichwa mahali pa giza hawawezi kuzipata, ni mpaka wafanyiwe deliverance. Niko mahali hapa kukuhamasisha wewe, mtu ambaye umekuwa ukiteseka kwa namna ya ajabu sana. Miaka yote unafanya kazi lakini mambo hayaendi. Umekuwa ukijishughulisha na mihangaiko mingi lakini mambo hayasogei. Mambo yamekwama, umefukuzwa kazi, ndoa imeharibika, biashara yako haikui. Nataka nikwambie, unaowaona mjini huko wanakuwa, si kwamba wanatumia tu nguvu zao au akili zao. Kuna watu ambao wamejiongeza. Sasa wakati wenzako wanajiongeza kwa waganga, wakati wenzako wanajiongeza kwenye mambo ya shirki, wewe unatakiwa ujiongeze kwa huyu Yesu ambaye tunamwita. Kuna mtu ambaye uko mahali hapa, umeomba sana lakini matokeo hamna. Sikiliza, imani bila matendo imekufa. Njoo tukupe diet ya kiroho ambayo itakusaidia kuweza kukupush na kukupeleka mahali fulani. Kuna watu ambao wameteseka sana. Unafunga miaka na miaka lakini maisha hayabadiliki. Unaomba miaka na miaka lakini maisha hayabadiliki. Lililobakia ni jina tu ambalo ndilo utajiri wako, ya kwamba wewe ni mlokole, lakini otherwise hupigi hatua. Niko mahali hapa kukutia moyo. Yako matumaini juu ya mti uliokatika, ya kwamba machipukizi yake yatachipuka tena. Unayeniona mimi huyu leo, nimewafungua watu wengi. Ziko message nyingi za ushuhuda ambao watu walikuwa wanahangaika, watu walikuwa wana shida, lakini tumeweza kuomba nao. Nimeweza kuwapa diet ya kiroho inawasaidia. Utajiri ni kanuni, utajiri ni njia. Kuna hesabu moja darasani inaitwa magazijuto. Hii hesabu usipotumia kanuni huwezi kupata jibu. Ndivyo ambavyo utajiri upo. Utajiri hauendi tu kila mahali, na ndio maana kuna watu leo hata ukiwapa milioni 10, ukienda kesho kutwa ukuti ile milioni 10 ameitumia kwa vitu vyenye maana, unakuta ameitapanya. Ni kwa sababu gani? Roho ya utajiri haijaweza kukaa juu yake. Sasa nataka niwape watu wachache sana kodi za kufanikiwa, kodi za kuinuliwa, kodi za kutoka mahali pa chini na kwenda mahali pa juu, na Mungu wa mbinguni ataenda kukutendea. Nitafute kupitia namba unazoziona kwenye skrini, 0785 0858 98. Ukiona sipokee simu, kuna wakati mwingine nakuwa kwenye maombi, hivyo nitumie message pale WhatsApp, na mimi nitaenda kukusaidia na kukupa ushauri wa bure kabisa, ambao huo ushauri utakusaidia uweze kutoka kwenye hilo tatizo. Shalom, shalom. Maneno niliyozungumza ni roho tena ni uzima. Ubarikiwe sana.